women in leadership indershiksw inaletwa kwenu na mamlaka ya bandari tanzania tpa mtazamaji wa kipindi cha wmen indeshi kshw na Catherine magige kama ilivyo ada ya kipindi hiki tunakutana na kinamama mbalimbali mbali. kinamama ambao ni mfano wa kuigwa katika jamii yetu na kinamama wengine au hata na mabinti zetu walioko vioni mtazamaji wa kipindi cha ni kipindi hiki leo nimemtembelea dada Christine zimba au maarufu kama kiii katika maeneo ya masaki jijini Salaam. dada kiki ni mbunifu wa mavazi dada kiki karibu kwenye kipindi cha Asante. mtazamaji angependa kufahamu historia yako historia yangu kwa Uh, mimi ni mtoto wa kwanza kwenye familia yangu ya tuko watatu na mdogo wa kike na wa kiume na nimeolewa na watoto wawili wote wa kiume mmoja ana miaka kumi na moja mwingine ana miaka saba anaingiza miaka saba. Uh, familia, I mean, in short mimi nimesoma nime mpaka kiwango cha diplomasia sikuendelea sana zaidi zaidi nikaingia kwenye mambo ya urembo nilivyoingia kwenye mambo ya urembo nilishiriki misilala ilikuwa 1998. Ilikuwa je ukaamua kushiriki umisi nilikuwa napenda sana haya mambo ya urembo yani sana yani hata kwenye wakati nasoma shule nilipelekwa nika mamangu alikuwa napenda sana niwe daktari kwa sababu alikuwa nafanya kazi hospitali lakini sikuweza kutokana na mambo ya urembo na mambo ya hospitali na jamii siwezi kabisa Kuyo nikaenda kusoma habari wa then nikafanya kazi ya habari. Wa lakini pia ilikuwa sio mimi kwa sababu nilikuwa bado mdogo mm asabau ilikuabado na... uandishi nafanya habari. Wa na mia kumi nasabaakindoozakohazikuaandishiua wa andishwaabari lakini wakati ule unajua wazazi ukiwaambia kuhusu mambo ya urembo hmm hawaelewi nikiwaambia nataka kuwa hawanielewi na wakiangalia soko wakati ule alikuwa kubwa k wakaona kwamba hapana wanataka mambo ya niwe doctor, niwe mm -hmm. <laughs> kwa hiyo nikafanya uandishi wa habari kidogo kama mwaka mmoja hivi then tena nikashindwa nilivyoshindwa nikarudi shule tena nikaenda nikasoma b nilivomaliza nikafanya kazi kidogo nssf Then, nika nikaanza kujiingiza kwenye yani umeenda cbi ukafanya kazi nessef lakini akili zako zikawa kwenye ndoto ndotozakkwenye ndoto zangu kwa hiyo nikaingia kwenye ziwe. Ziwe. Kwayo, nika misi nilivyokuwa nimeingia kwenye misi ilikepo umisi 1998 998 nilikuwa kama na miaka 22 mbili hivi kwa hiyo nilivyoingia kwenye umisi wazazi wangu hawakupenda kabisa niliingia kwenye misilala tena nikawa natoroka nyumbani hawajui naenda wapi nasema nasimamia harusi tunaenda kwenye riheso sasa siku ya kurudi ile nimevaa na taji na ile sashalangu niliingia misilala Ukashinda. nikashinda nikawa yeah. kwa hiyo sasa kurudi nyumbani na zawadi ikabidi niseme Ni, yani ilikuwa misi nzizia inaisha saa saba saa nane nilisema mpaka saa kumi na mbili asubuhi mama alikuwa anakusema yani nimesemwa sana kwa hiyo si unajua kwamba ile kwamba ukishaingia kwenye hayo mambo wanaona mm. tena utaki shule mm. utaribikiwa ehe mm. kwa hiyo ikabidi kukwenda kambini kuingia kwenye walini ilitokea kwamba nilipata chance wanachukua mm. Misi mmoja lakini walinoa kwamba una chance bora wachukue wawili mm. kwa hiyo mimi nikachukuliwa niende kambini kwenye Miss Tanzania ikabidi kamati ya Miss Tanzania ije nyumbani kuongea na mzazi kwamba niende kule maki unakaa two weeks mama ndo alikuwa mkali zaidi alikuwa mkali sana yani hataki kusikia yani mm. -hmm. yani nataka shule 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 wa shule wazazi wangu wameenda shule kwa hiyo hawaelewi kama wewe unataka kuishia katikati hapo mm -hmm. Apo, form tayari za kwenda university mimi niko nataka kufanya mambo ya urembo then nikawa na sali manake nilikuwa na disappoint sana wazazi mm -hmm. Then nikapambana hivyo hivyo nikaingia kwenye umisi. Kuingia kwenye, kwenye umisi nikaanza kuwa modo baada ya ile kamati ya mis tanzania kufunga safari kwenda kukuombea yeah, kukuombeawakutimuliwa kwanza awakutimuliwa wanaume wamekuja watatu kwa wame wa hiyo <laughs> kaongea kamwelewesha kamwambia kwamba tutawaangalia vizuri usiwe na wasiwasi zamani mambo ya umisi alikuwa hawaelewi kabisa mm -hmm. Kwayo, ele, kezi, kwa hiyo ikabidi waelekeze kwamba wako kambini wanaangalia hawatoki nje na kweli turusi kutoka nje na wala easy, easy, mobile phone mm -hmm. tunaongea unaongea unapigiwa simu ile ya, ya cumban yeah. mm -hmm. unaongea ukirudi chumbani unaweza kuongea na wazazi then baada ya pale ukaingia kwenye mambo ya umisi nilivyoingia kwenye mambo ya umisi changamoto niliyoipata kwamba waandishi wa habari wanaokuja kukutuoje wanajua we ni mwandishi wa habari wanajua <laughs> <laughs> mwenzetu mwenzetu, mwenzetu. kwa hiyo nikawa naandikwa kwenye magazeti kwanza kwenye umisi ili nisi nisipate matatizo mm. yani nyumbani wasijue kam, yani kabisa nikawa confuse nikatumia jina la kisa ambalo aliko common kwa hiyo sikutumia Christine ndio kisa ilipokuwa inaanza kujulikana sasa kwa sababu kisa ni jina la kiuga nilipewa na bibi Hmm. Kwa hiyo pale wakiangalia imeandikwa Kisa Godfrey. Hawaelewi lakini natoka na kujua kwa jina la Kristo. Huko wanaona Kisa. Alafu natoka front page. Nimevaa bikini ile na kanga. <laughs> kwa hiyo akawa yani nilipata kasheshe lakini baadaye ilikuja kuisha hmm. na nashukuru Mungu kwa sababu nilianzia kule ndio mpaka imenisaidia nimefika hapo kwa sababu nilikuwa najiulikana niko kwenye mambo ya urembo. Then waandishi wa habari wakawa wanaandika nimefake jina kwamba hmm. Christine Zimba Headline kubwa hmm. mwandishi wa <laughs> jina wakati unajisikiaje wakati ukiangalia kisa ni jina lako la kweli ambalo ulikuwa alijulikani jina ulikuwa uh -huh. na bibi uh -huh. alafu wewe waandishi wa habari wanakujua kwa jina la alafu unaandikwa mtoto wa kike umefeki jina naapo umeingia kwenye umisi alafu mama alikuwa hataki kabisa uingie alafu anaona mwanangu iko ameandikwa ya kua yani ilikuwa mbaya sana kwa sababu pia zamani kumbuka mitandao ilikuwa haiko mingi sana magazeti mm. sio ya udaku yani niko kwenye nipashe mtanzania <laughs> kwa hiyo ilikuwa mbaya yes, kiasi fulani alikuwa anajisikiaje yani alikuwepo anaelewa mm. kwa sababu anajua yote ni majina yangu mm. haku hakupanik sana mama angu yuko very strong na wewe ulisikiaje maana ulikuwa unaona unaambiwa una umefeki huku ukiangalia huku feki ni jina lako lakini unajua sometimes kitu kikiwa cha ukweli wewe ukiwa mm -hmm. unajua ukweli haisumbui sana ndugu zangu wote wanajua mimi naitwa nani kwa hiyo mm. -hmm. yani wao wakiandika wana tulikuwa tunaandikwa sana kuna time tulikuwa tuna tulienda Tanga kusaidia watoto yatima kuna ile ambayo mnaenda mtu, mnafanya fashion show mm -hmm. mkipata kiingilio mnasaidia watoto yatima yani enzi zile tulivaa kaptura tulizomewa tanga nzima na tulitoka kwenye magazeti mpaka akipanya alituchora yani anachora yani kabisa una, mtu anacheka sasa pale huyu atakuwa kisa huyu atakuwa fulani afu watu wana walikuwa maweipidikilwaliahawajaze utamaduni huo wakwendailia ijazoeleka kabisa mm. na tuko group wengi mm. tunatembea mtaani kwa hiyo nyuma yani tulivamiwa kwa hiyo vile vitu kila siku vikuwa vinatokea tokea, tokea mnakuwa mnategemea kwamba umeshaingia mm. kwenye haya maisha inabidi ubadilike huwezi tu kuibuka unaingia sehemu kila mtu anakunotis ukibehave vibaya kila mtu anajua kwa hiyo yani tulikuwa tumeshaanza kuzoea unaandikwa hivi huyu anasema hivi yani ni kwamba grupu zima kila mtu ana ana kesi yake yeah. huyu mm. ataambiwa hivi huyu ataambiwa meno yake mabaya huyu ataambiwa sijui anakomwe huyu ana masikio mm. kwa hiyo yani, ilikuwa ni kazi kubwa sana baada yeah. ya hapo sasa ikawaje mkaingia mkashiriki kwenye Miss tanzania. Yeah, tukashiriki mis tanzania ikaenda vizuri akashinda basilabasau basila mwanukuzi mm, basila yeah, basila mm. then mimi baada ya pale nika imagine baada ya pale ndo nikaenda cb kusomaa kusoma, kusoma. Yani, pale ulikuwa umeshajulikana huko kwenye magazeti uliofika yes. chuoni ilikuwa sasa. ni kazi yaani ni kazi sana yaani kila mtu anakuangalia wewe mm yaani kila mtu anakuangalia wewe inabidi sasa pia uwe unapendeza saa zote kwa sababu wanakuona miss huyo anapita huyu mm. kwa hiyo unakuwa unajulikana sana pale kiasi kwamba unakuwa tena haupo free kuwa kama wanafunzi kufanya unajua kwa wanafunzi wana ujinga, ujinga flani, mm. ujinga fulani hivyo kufanya unakuwa makini kwa kile wanachokifanya unakuwa makini sana maana wanakuchukulia tena so Kristi wanachukulia misi misi yani misi ilala ni corridor ni kwamba watu mm. wanakusubiri mm. ukirudi hivi watu wanakusubiri wanaangalia kila kitu chako kwa hiyo inakuwa ni kazi Mama alikuwa anapenda sana usome. Mm. Baada ya umisi akaona kumbe ah mwanangu anaweza akarudi chuo. Kwa hiyo ulivorudi chuo mama alijisikiaje? Alifurahi sana. Yaani tena kuna rafiki yangu mmoja ambaye nilikuwa nimesoma naye secondary school ndo alikuwa ananikonvince zote. Sana yani sana. Yaani kila chuo anachoenda yeye ananiambia twende. Kwa hiyo akanichukulia form nikamwambia nataka kurudi shule. At that time nilikuwa mdogo bado. Kwa hiyo kwa sababu sitaki tena mambo ya uandishi wa baye. Kwa hiyo nikasema ngoja tu nirudi shule. Na mambo ya modeling nilikuwa nafanya lakini kama part time. Na wakati ule ilikuwa ilipi kabisa unaweza ukaona kwa sababu ulikuwa misi ukarudi shule na chuo watu wakawa nakushangaa misi, misi unaona kama umisi ulikuwa na heshima fulani au ulionaje ulikuwa una heshima lakini kulikuwa hakuna opportunities yani ukipata mm. bahati maybe upate tangazo na unaweza ukapata kwa mara moja mm. na kulikuwa haya am mambo ya modeling au unakuwa Kukua kuna temporary kuna kazi kazi fulani temporary ambazo nilikuwa nafanya kama kukiwa kuna advertisement maybe ya uh, breweries au sigara ttc hmm. inaitwa nini TCC, eh? hmm. yes kwa hiyo kuikuwa kuna hizo advertisement fulani hivyo wakiwa wana maybe kuna product mpya wanachukua hmm. models kulikuwa kuna opportunities ambayo hukosi hela ya kula kwa wakati huu ukiwa mdogo e, e, laki moja haikuwa mbaya sana lakini permanent. Ko, ha, lazima haikuwa lazima uangalie maisha mengine lazima yeah, yeah. Ko, kaona maisha kuendelea, lazima maisha urudi chuo ili yes, maisha yeah. ujijengee msingi wako wa baadaye maisha ya kuendelea yeah. yani ni lazima nimeona kwenye haya mambo ya umisi huwezi ukastika hapo hapo tanzania wenzetu wakiwa kwenye mamisi yani akishakuwa na anafika mbali zaidi kuna kazi kuna nini yani wanakuwa na mikataba ya hivi na hivi lakini kwa sisi ni lazima utafute tena baada ya umisi utafute una, unaendelea vipi baada ya pale mtazamaji wa kipindi cha women in leadership talk show na Catherine magige tumemsikia kiki fashion alivyotueleza historia yake alivyoingia kwenye umisi jinsi gani mzazi wake alivyokuwa anapingana kabisa lakini aliingia lakini ya kuishia hapo hapo aliona ni heri ajiendeleze kimasomo zaidi tupate mapumziko mafupi kutoka kwa wadhamini wetumateso nini tena mateso ah, eh? nafikiria maisha gani unafikiria nafikiria niliagiza msigo wa mamilioni ya siling wakati na kwenda kutoa msigo kwenye kajaasi jamaa i wakafika tukakimbia yeah. tukaacha msigo na mbaya zaidi mimi yeah. nilichukua mkopo benki sasa wewe wa mateso mpaka leo bado unaagiza mzigo kupitia bandari bubu bandari rasmi za tpa zinazotambuliwa kisheria sasa umepata bonge la hasara na wakikukamata kifungo kina kukabili na kufirisiwa mimi niliona nikitumia bandari ya tpa inachukua muda mrefu tpa sesa hivi inatoa huduma za kiwango cha kimataifa ndani ya jengo hilo moja na huduma zote zinapatikana masaa 24 kwa kila siku mliozoea bandari bubu mtapata tabu sana fanya biashara anayejitambua hutumia bandari za tpa TPA, kwa huduma bora na salama mtazamaji wa kipindi cha Women in Leadership Talk Show. bado niko na dada Christine zimba maarufu kwa jina la kick fashion kiki ilikuwaje ukaingia kwenye ubunifu wa mavazi kama hivi sasa ulivyo okay. uh, ubunifu wa mavazi niliingia baadaye kwanza nikaanza kuleta nguo kuuza nguo na yani nasafiri nauza nguo na safiri nauza nguoduka nguo nilikuwa, na, yeah, boutique, yani. mm -hmm. nilikuwa sijaanza ku nguo na nikiangalia wakati ule ilikuepo hailipi yani, ilikuwa ubunifu wa mavazi ilikuwa sio biashara unaweza ukajaribu lakini yani mafundi wengi watu walikuwa ile culture anaenda kwa fundi anashona mwenyewe ana design mwenyewe kwa hiyo mimi nilikuwa na leta nguo kwa muda mrefu tu. Then baadaye nikawa kila siku nikikaa bado na ndoto zangu. Kwa sababu mbonifu za kuwa mbonifu kwa sababu nilikuwa napenda toka niko mdogo. Yaani toka baby. Yaani hmm. nikiwa na wadoli wangu nataka niwavalishe niwafanye hivi. Hmm. Kwa hiyo kile kitu nataka kupractice kwenye utunzima. Yaani saa kila nikikaa na saa mimi nataka kudesign nguo. Na kitu kingine kininifanya nipate moyo zaidi nikiwa kila nikisafiri naona kuna dsin nzuri sana ambazo kwetu zinachelewa kuja mm -hmm. na ukitaka kuzinunua expensive na sisi huku bado hatujaelewa nikawa mm -hmm. nasema maybe shati kama hivi imekaa ina design nzuri lakini inauzwa dola themanini mm ile dola themanini ukiconvert ukija huku iwe kwenye shilingi mpaka umuuzie mtu inakuwa ni kwahiyo nikafikiria ili shati inaweza nkalishona materi unaweza nikanunua huko nkapata hapa hmm. nikaanza na kanga na vitenge kwa sababu nikaona vitenge vilikuwa vivaliwi kwa designs vinavaliwa tu watu wanatengeneza nguo nomosui gauni hmm. za kanisani lakini tunaweza ukaifanya kitenge kawa design ambayo iko duniani kama, kama hizi yeah, hmm. zipo za kila aina za kila material lakini ni tofauti ukiweka kwenye kitenge hmm. kwa hiyo nikaanza kudesign vitenge taratibu ilikuwa ngumu haikuwa rahisi mm -hmm. lakini baadaye kidogo kidogo watu wanaelewa mai tukaanza kuwa tunaongezeka tukawa wengi watu wakawa product product yani mtu anakuwa yuko proud kununua product ya tanzania mwazaki. yani kama anaona imevaa nguo ya designer wa tanzania na ana ambayo ilitusaidia sana especially walivyoanza kuvaa wasanii na wasanii wengi ni kio cha jamii yani leo kivaa kathin magigi mtu akikuona anakuja ananipigia simu hapo hapo naitaka ile, ile gauni alioivaa mwheshimiwa kwahiyo pia imetusaidia wenyewe kwa wenyewe kunyanyuana umesema wateja wako ni watu wa aina tofauti lakini mm. tofautitofauti unaona kwenye picha pia watoto mm. maharusi huwa mm. inakuaje na unawashonea na tunaona wanapendeza sana ya, na huwa na nguo za hapa sija display sana nguo za harusi kwa sababu bibi harusi mara nyingi nguo yake anataka iwe tofauti na iwe haijaonekana. Kwa hiyo mara nyingi si display nguo za harusi. Ila na nguo za harusi za watoto wakiwa na birthdays. Unajua siku hizo mtoto akiwa na birthday mama anataka apendeze. Mm -hmm. Kipai mara kukiwa kuna uh, wale flower girls mm -hmm. au bridesmaid. Ya kwa hiyo wakija tunapanga nawaonyesha nakuwa mimi na mishono yangu na kama na nayey anao wakwake tunaongea tuna tunakubaliana na mshauri kama utapendeza au vipi kwa hiyo mambo ya harusi tunakuwa tunakubaliana na, na mwangalia bibi harusi mwenyewe au mtoto na ship, gani atapendeza na unawashonea watu wa hapa hapa dar Salaam au hata mikoani sehemu tofauti tofauti labda nje ya nchi nashona unajua mitandao inatusaidia sana mm -hmm unaonekana designs kwa hiyo nashonea watu mbalimbali mbali sana kuna wengine hata wamikoani nawatumia nawatumia na basi wanje natuma natumia... Kuna siku nilikuona mtandaoni africa mm. ulikuwa una nguo zako ilikuaje ile ile nachukua nguo unajua zetu sisi mm. ni tofauti na kule wenzetu wana vitenge lakini wana vitenge vya aina tofauti Mm -hmm. havifanani na vya kwetu sisi hapa tuna akses ya kupata vitenge vya sehemu tofauti congo west africa vingine vinatoka china vingine vinatoka holand wenzetu kula hawapati sana wana vitenge vyao na wana print zao wana kat zao mm -hmm. kwa hiyo ukienda na kitu tofauti kwa mfano sisi tuna wao hawana kanga kwao ukienda na kwa mfano kanga kuna watu wengine wanaipenda sana kwa sababu anajua yani hakuna na its very unique na ana Feel proud kwamba nimevaa hii kanga from tanzania au from east africa tuseme kanga zinazotoka mombasa au za zanziba kwahiyo yale maneno kuna kanga unaweza ukaacha maneno kidogo hapa yana maneno mazuri yanaongelea mungu mtu anakuuliza maana yake nini hiyo akivaa anajiona unique, na anasema hichi ni kiswahili maana yake kwa hiyo nilikuwa napata wateja ambao wanapenda kuvaa vitu vya tofauti na design pia zinakuwa tofauti na watu wanakuchukuliaje biashara yako hii ya wewe ni mbunifu wa mavazi Ndia. unabuni mavazi unashona unaweka dukani kwako unapeleka saa sa nyingine mpaka nje ya nchi kama hivyo africa mm. watu wanakuchukuliaje yani, wame, wameipokeaje hii ubunifu wako wameupokeaje the, the way watu wanavyokuchukulia mm. ni ngumu kujua exactly lakini yani mimi na navyokutana na watu wachache wakaribu ambao wanaweza kukuambia ukweli wanapenda dsin zangu kwa sababu wabunifu tuko wengi na vitenge viko vingi hapa tanzania lakini kuna watu ambao wana kile nacho kwa kwasababu tuweza tukanunua kitenge kimoja wabunifu kumi lakini kila mtu atakuja ana kila mtu zake na itakuwa ni ngumu yani the way ubunifu ulivyo yaani ni ngumu sana kudesign mimi kitu ambacho mtu mwingine yani nikaona labda abda alemtul ame kitu nikasema wow. au kuna kitu kingine mimi siwezi kuifikiria kwa sababu mm -hmm. ni ukaona kitu au umeweza ukachukua ideas tuseme unachukua uko huko na kitu fulani lakini atakavofikiria ali atakavokuja kufikiria mustafa au adija na mimi ni vitu vii tofauti unatupa kitambaa kimoja kwa hiyo kuna yani ubunifu unajionyesha unajiuza wenyewe unadhani watanzania wanapenda wa wenza hmm. wa wenzako wanapenda kuvaa vitu ambavyo umevibuni wewe wanapenda sana labda nichukulie upande wa viongozi labda kuna viongozi wangapi labda ambao wameshawahi kuwavalisha ukasema kiongozi fulani au mtu fulani maarufu nimemvalisha yani niko najisikia ufahari mpaka hawa wanakuja kuniungisha nawavalisha na mimi ya wapo wachache wa kwanza wewe <laughs> pia mheshimiwa bona na alima amini alima mulembo, mulembo. y na nani mwingine wapo wachache wawili watatu na washonea wengi tu ukiacha viongozi pia kuna so lazima wa kwenye siasa mm. yani kuna wengine ambao una appreciate mm. yani mguo yangu huyu uh, mama anaweza akawa hata kiongozi ofisini kwenye NGOs kwenye nini mm. amevaa nguo yangu I feel so proud. au kuna mtu anatoka nchi nyingine mm. anafika hapa wanatugugo yes mwamvita makamba mwamvita mm. makamba anapenda sana kuvaa nguo za kiafrika na anapenda kusupport na, di, local designers. Mm -hmm. na na enjoy sana akiona kwamba amevaa kule alafu ameonekana amevaa nguo ya mtanzania mm -hmm. na always, na amenisaidia pia kutafuta market kule kwa sababu always anasema kila mtu ananiuliza nguo zako mm -hmm. anasema I feel proud kuambia mimi angu, designer, mbaya, na rafiki yangu ambaye anabuni hizi nguo na akivaa anaonekana ona, yuko unique always mwavita anapenda kuwa unique. kiki katika mafanikio kuna changamoto ni changamoto gani wewe kama mwanamke mbunifu wa kitanzania unazopitia changamoto kwenye biashara kweli zipo nyingi sana uh, kuna mambo mengi kwanza nikianza kwa wateja kwanza kumfurahisha mteja ni kazi kubwa sana kwa hiyo kuna mwingine anaweza kaona kasema gigi kapendeza mwamvita makamba kapendeza alimabulembo kapendeza lakini mbona mi nikifika pale sipendezi kama alivyopendeza uh, mwheshimiwa magige anampendelea kwa hiyo unakuta sasa inabidi tukae chini tuongee tuelewane tufanye nini mpaka tunafika pale mwafaka kwamba na wewe umependeza kujiamini pia na changamoto nyingine ni wa, yani watanzania kukubali kwamba huyu mtu ametumia flani mpaka kuitengeneza ile nguo yaani kuna mwingine unaweza ukawa umetengeneza ile nguo hajui umepitia nini na nini na gharama na wapi akataka kkuthaminisha chini zaidi mm -hmm. yaani wa unamwambia hii nguo hapana laki nguo mm -hmm. lakini haezi umefikaje pale Kwayo, ni ngumu pia lakini huyo huyo akisafiri anaweza akaenda nigeria au akaenda uingereza popote akanunua gauni ya designer mwingine kwa dola mia tano lakini hmm. nje lakini ya kwako, ya nje. Ya nje, yeah. hmm. kwako hatakuiamini kwa sababu maybe ni tanzania maybe anamjua fundi lakini ukiangalia maybe kitambaa hichi koto ninihichichi mshono yani kila kitu lakini ni ile tu proud kwamba nimevaa guchi kiki unafikiria siku moja labda kuja kumvalisha kiongozi mkubwa kama mama samia makamu wetu wa kwanza wa rahisi mwanamke Unajua kufikiria hicho kitu nafikiria sana na nikutane naye yaani kwanza nimeshamtafuta um, yaani nimeshaanza kuuliza nani anaweza akanipeleka kwa mama, kwa mama samia sasa hivi anakuangalia kwenye Una, unamwambiaje mama samia wewe kama mbunifu mwanamke kutoka tanzania unamwambiaje mama samia anakuangalia sasahivi kwa kweli na wish kumvaisha mama Samia sana. Kwanza nime nilikuwa na wish toka wakati anafanya campaign. campaign. Na niliongea na Ruge. Ruge siku hiyo akatuandaa tulikuwa niko na stylist mmoja rafiki yangu ambaye yuko Marekani anaitwa Rosemary. Tumeshaandaa, yaani tulipewa siku kama 24 hours. Hiyo siku tutafute nini mama Samia anavaa? Aisha wish ungeniona lakini akashindwa kuvaa zile nguo. Mm -hmm. <laughs> yaani kuanzia mtandio wake gauni lake litakavyokuwa na ruge unajua kazi yake kupigia simu mara moja yani fanya haraka sana mamasamia kesho lazima apendeze mvalisheni aonekane hivi na hivi na hivi lakini haikutokea ila i wish anakuangalia hapa unamwambiaje sh <laughs> <laughs> namwambia kwamba mamasamia natamani sana kukuvalisha na siku nikikuvalisha nitafurahi sana na nitakuwa proud kwamba nimemvalisha mtu mkubwa ambaye nilikuwa na mtamani hivi tuna rais wetu Dr. John pombe magufuli anakuambia hapa kazi tu mm -hmm. unazungumziaje wanawake kama wewe au wanawake wengi katika nchi yetu sasahivi wanaichukuliaje ho kauli hiyo kauli ni kauli nzuri kwa kweli kwa sababu mpaka watoto mpaka watoto zangu wanaijua hiyo kauli yaani nikiwasikia ni, siamini kwamba wanajua na wako so proud kwa kweli. Juzi juitukuwa tumeenda airport Kumpokea mtu wa, mtoto wangu akaniambia kwamba magufuli ametumia hela zake zote kutengeneza <laughs> za <Elazaki> mfukoni <laughs> <Zampukone. laughs> kwa hiyo yani tufanye kazi anatuhamasisha sana na hata ukifanya kazi you feel it. yani unajiona nimefanya kazi nimepata hii hela akialali yani wanawake inakuwa tena hakuna uvivu unafanya kazi hapa kazi tu na mtu anaelewa thamani ya kazi kwa hiyo ile kauli hapa kazi tu imefanya wanawake wasijibweteke waangaike usiku na mchana kufanya kazi kabisa. ili kujipatia kipato chao na anayefanya kazi anaonekana kabisa kwa hiyo ina heshima yake pia mtazamaji wa kipindi cha women in leadership talk show na Catherine magige tumemsikia is fashion. tumesikia ni jinsi gani anafanya ubunifu wake wa mavazi ni jinsi gani anavalisha watu mbalimbali dada huyu ni mpiganaji lakini hamu yake kubwa siku moja amvalishe makamu wetu wa rais mwanamke wa kwanza katika nchi yetu mama samia suluh hasani mama samia najua ulipo umemsikia fashion. <laughs> anataka akuvalishe kuanzia mtandio kila kitu Kiki fashion, asante kwa kuwa Na karibu tena siku nyingine. Asante. asante. mtazamaji wa kipindi cha na maige hadi hapa tumefikia mwisho wa kipindi hiki kwa siku ya leo endelea kuwa nasi siku na muda kama huu endelea kuangalia tbc1 ukweli na uhakika asante kwa heri